Kenya wote wapate nafuu. Sasa ni wajibu wangu na furaha yangu kumkaribisha naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, naye aje anene na zungumze na Wakenya. Asante. Kiongozi wetu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Private Cabinet Secretary, mawaziri, our development partners, watu ya Korogosho, hamjambo? God is good, and all the time. Mungu salimie kwa hewa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Korogocho hoi. Muko sawa? Happy New Year. Mumefurahia kuona rais wetu wa Jamhuri ya Kenya? Anaitwa nani? Na ndio huyu ameketi hapa. Mnamtambua hamtambui? Wangapi wanamtambua kama rais wa Jamhuri ya Kenya?